Ana na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei, kama vile unaona hapo kwa screen, anasema kwamba hatua ambayo mahakama ilichukua kususpend ile Finance Act ya mwaka wa 2023 economic sabotage, sababu serikali haitakuwa na uwezo wa kutafuta ama haitakuwa na pesa za kuweza kurun government operations ikiwemo judiciary. Kwa hivyo kulingana na seneta Samson Cherargei anasema kwamba hajui pesa itatoka wapi, hajui judiciary watatoa wapi pesa za kuweza kufacilitate operations na yara yao, kama hawa lawyers ambao waliweza kususpend ile finance bill, hajui watatolewa pesa za kuwalipa wapi, kwa sababu hiyo finance bill ndio ilikuwa ya kuweza kuongezea Wakenya tax ili serikali ipate pesa ya kuwalipa pamoja na pesa za kufacilitate operations zao huko katika judiciary. Kwa hivyo Samson Cherargei anasema kwamba yeye ajui pesa zitatoka wapi, kwa sababu tayari wamesuspend.